Mama ambao walikuwa wanatekeleza ukeketaji miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Kajiado wameanza kuasi shughuli hiyo baada ya serikali kuhimiza wananchi wakomeshe desturi hiyo. Mashirika yasiyo ya serikali yamekuwa yakipambana na wakeketaji, na sasa vita hivyo vinaonekana kufaulu, kwani wakeketaji wameahidi kumaliza tamaduni hiyo ifikapo mwaka ujao, kama anavyotuarifu Nancy Kering. Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo baadhi ya wakazi bado wanatekeleza mila za ukeketaji ama upashaji tohara kwa watoto wa kike. Mashirika yasiyo ya kiserikali kama Equality nao yamekuwa yakifanya kampeni ya kuhamasisha jamii kuacha mila potovu inayozuia ndoto za usoni kwa mtoto wa kike. Ni kampeni inayowalenga wanaume kwa wanawake katika kaunti ya Kajiado. Wavulana pia wameanza kujitokeza kupinga mila hii potovu ya ukeketaji na kutaka wanarika wengi wawe kipaumbele kukataa ukeketaji katika jamii. Na ningependa tu kuwaambia wasichana, madada zangu, hizi vitu tusimame imara na tukatae. Najua siku hizi zinafanyika kwa watoto wadogo angali wakiwa wachanga. Lakini it's something that is coming to an end, and I will really also urge the church that we may speak together. Hizi vitu sizimamishwe. Na tunaomba tu kusema ukeketaji umepitwa na wakati, na sasa ni wakati wa kujaribu mambo mengine ambayo yanaweza kutuletea manufaa katika jamii yetu ya Wamasai. Na ninaweza ambia vijana tujitokeze na tuzuie ukeketaji. Kwa sababu gani? Ukeketaji ni mambo ambayo yamepitwa na wakati kwa wakati huu ambao tulipo sasa. Na tunashukuru vijana sababu wamekuja wakakubaliana nasi ya kwamba hiyo ilikuwa ni utamaduni duni, ile ya kwamba kukataa kuoa msichana ambaye hajatairi. Shirika hili la Ilamaratak lilioko katika kijiji cha Inkinyeka Jiado ya Kati limewapa kazi mbadala kina mama ambao walikuwa kipasha wasichana tohara kama biashara ya kujitafutia riziki. Ukitazama zaidi, ilikuwa pia ni biashara, kwa sababu huwezi kukata msichana bure, utalipwa. Na sasa ilibidi kwamba lazima pia tuwatafutie hawa kina mama biashara mbadala ndio waache kukeketa wasichana. Tuko na mradi inaitwa cut the garment not the girl, kumaanisha kata kitambaa, tengeneza uniform, mvaishe msichana badala ya kumkata msichana na kumpeleka kwa bwana, kwa sababu tunataka wasichana wetu wasome. Hivi sasa tunaungana na vijana. Vijana nikisema vijana ni wavulana sana sana. Manake zamani kina mama ama Wamasai wanasema wanakeketa wasichana ndio waweze kuolewa. Sasa tumelete wavulana on board ndio watueleze ukweli kwamba utaoa msichana ambaye amekeketwa ama utaoa. Na ni vizuri sasa, manake tuko na vijana wengi ambao ni wamekuwa champions. Wao wenyewe wanajitokezea na kusema hatutaki wasichana wakeketwe. Kina mama hao sasa wanafanya biashara mbadala ya kukata vitambaa vya kushona sare za shule na zulia, na wala sio kukata wasichana. Vile vile kina mama hao wamejihusisha na biashara ya kuuza maziwa. Ukeketaji ya watoto tumekataa ya wasichana. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Inkinye, Kajiado ya Kati.